We have these two guys. Huyu amesema anaimba bongo. So wacha tuchapie pia wanafanya audition leo. You are the judges. They are doing auditions today. Nataka kati yao tutataka tuchague moja. We nurture him kwa Fort City. Kati yao wawili. Sawa sawa. So nyinyi ndio judges. Chenye mtasema todhie bere. Sidio? Nayo. To start us off, wacha tuanze na huyu kwanza mwenye anafanya hip hop. Unajua hip hop inaweza kosa kushika. Uko ndo Las Vegas ukika vibe unabebwa. Kama una form ya kwenda basi come to bonge agenda. Mimi ndo chali ya Brenda ujajua mimi wa Ronda. Mimi na dai ku trend ndo nifika Uganda bro. Mimi na poga mboka ndo niweze kusikiza kwa kanda. Mimi na bantu CD ndo muweze kujua ni CV. Mimi ni mboka napiga kama kawa kuhaso inabidi. Jina ni Ramzi Buda inabidi usome tu label. Story ya drug Buda itabidi usare Joe. Hapo. Story ya drugs itabidi usare Joe. Shikilia hapo DJ. Kwa drugs hapo sawa. Tumeshikilia hapo kwa drugs. Wacha tuingie kwa wabongo hawa na mapenzi yao. Yakina Wema Sepetu. Atwende? Sisi tuko na gunga. Hey. Call me Dreams Boy. Hey. Kwanza na idimpo ye mwenyewe yako simple. Usana vonga ajwa kashushwa duniani. Yani sura fine shape, fine moyo fine. African beauty maweneno ni dime. Vacation toaster baby, baby girl I want you home. Just wanna love you money come money go. Hakuna chemicals wajalipa hiyo show. Just our love tumefika very umenipara. Moyo umekupenda unanitoshaga baby yeah. Me I thank God kukupata my boo. Blessings for time with you. In your eyes I see one so bright of light. Forever together our love takes a flight. You've been the one running disturbing my mind. Let me do the thing, let me sing for you. Baby do your thing, baby dance for me. Pretty girl who wants only one for me. Alright. DJ Shikilia. Ameweza wezi. Kuja kijana. Na huyu aliweza wezi? Eh? Ameweza? Huyu tulikuwa tumeachia pale kwa drugs nini? Mbaya. Sindio? Eh. So wote wako sawa? Watengenezwe. Waingie jikoni wapikwe. Ah, sawa sawa. So tunawapea kitu inaitwa probation. For city tunawapea kitu inaitwa probation. Mutakuja mazoezi for 1 month paka muive. Sawa? 1 month ni wiki nne. Mara nne yani inamaanisha kwa mwezi. Mkuje tuwachonge tuwaivishe. By the time mnarudi hapa next time. Eh? We promise these guys will be different. Hata hawa dogo wamekuja hapa. Our the recruits wenye tumepata saizi. Just give us time with them. Sawa sawa. Msichoke. Give us time with them. We to sharpen. By the time naona hapa, kina Megan walikuwa hivyo. This time round you see wako poa. Wanaingia stage wanataka, wanatoka and all that. The Gitao's family wameiva wako fine and you see Marion. Marion. Sawa sawa. So hawa ndio walikuwa judges. Kama wamesema mmeingia si ateshi wako sawa? Haya. Unaona ule jamaa ako na mwili ya rugby na t-shirt ya Coca-Cola. Huyu atumii mwili ya rugby vizuri. Yes, huyu anaitwa Brio. Huyo endeni mpeane majina zenyu official, namba zenyu za simu na one contact ya guardian ama mtu mwenye tukipigia simu ana respond. Si sawa? So and then kwa yeye mwambie and then you indicate the kind of art you are doing very fast. Thank you very much. Thank you. Manu kuja. Lama mimi ni mzabibu. Baba ni mkulima. Haya sawa DJ Shikilia yongo mando utawekea models. Naona wamejibamba nao sana. So we are going to wind up with modeling. Wale walikuwa wanataka ku dance wako wapi wale? Kuja mbio. Ambia DJ ngoma gani una dance. Alafu kuje. Manu pia amesema ako na kitu ya kutuambia.
Ladies and gentlemen, introducing the one and only anafanya kung fu, taekwondo na karate combine training. We need little weapon. Manu! Sasa, nini wote smama. Nikipata mtu wote amesimama na ukuje na teke. Ah, umekata. Nimekata. Umekata kuinama, kuamka. Alikuwa na... So, hiyo ni sauti ya nani? Siwaambie, hiyo ni sauti ya nani? Ati hiyo ni sauti ya smart joker. So, anasema, sasa, musimame, mukikata, nitawapika mateke. Muko sawa? So, smarti kwanza, asimamangi hivi. Sawa? Anasimamanga hivi. Alafu, anaeka mkono hivi. Sasa unacheka. Alafu anasema? Sasa. Naitwa smart joker. Nyinyi wote simameni. Nyinyi wote simameni. Aya. Sasa umeanza training. Sawa sawa. Next. Nitakushtaki kwa smart joker wewe. Unataka kumenjoy vibaya. I don't wanna lose you, 'cause you give me everything I want. I know you got me. I don't wanna lose you. Mapenzi yako yamefanya iwe rahisi kukupa moyo wangu. Kwenye imani nako na wewe, acha nifumbe macho nako na wewe. Nakuona wewe tu, wewe. Okay, makofi. Sawa, DJ, it's okay. Kuja wewe, unaenda api? DJ, shikilia. Kwa nini uko na haraka kama mtu anaoga nje? So, unajua sana inaanzianga malipopote. The first step ni your confidence ya kuja kusimama mbele ya watu. That is where it starts. That's the first step. Kusema, I can do something. Yo tiari ushaanza safari. So, next... utakuwa mnoma. You are the only dancer mwenimona ana dance. Alafa anakaa anafikiria move. Tena endelea ku dance. Tena afikiria hiyo. You get? So, it starts from there. So, nataka ushikane na team ya Fatma. Fatma! Weko! Uyu ni recruit. Uneza muingiza pale kwa group. Muone vile mtafanya juu. At least akona hiyo psyche ya kutaka ku dance. Nzio? Yes, you have the all that it takes. Endelea practice. Sawa. Makofi kwake. All right, ladies and gentlemen, I want to introduce the youngest. Nakaita ka last born. Ka last born ketu, kana model na pia kana imba. So huyo tunampatia exclusive chance. Ladies and gentlemen, introducing Marion. DJ Twende. Safi DJ. Mwona hizo mapose. Mwona hizo turns. 360. Accurate turns. 360. Accurate turns. Na anguki ako sawa. So, unataka kuimba ile wimbo ya? Singu sana. Aya, shika. Shika microphone. Hey, mic ni mzito. Aya. Twende kazi.
My name is Maria. Inanzangaje? Sana, sing Hosanna. Aya, kwanza. Of Kings, aha, atimbe. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna, the King of Kings. Give me a heart, give me happy. Give me heart, give my heart, I praise. Give me Lord, give my heart, give me happy. Give me happy to the day of God. Sing Hosanna. Sing Hosanna. Sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna. Sing Hosanna. Sing Hosanna to the King. Aya, model ukitoka inje. Thank you very much, Marion, for that outstanding performance. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. In the same breath, introducing Melissa. That is Melissa, supermodel from Gitao's family. She's been consistent on this stage, doing amazing stuffs. And today, as we wind up the show, she winds it up in styles. Beautiful casual, I tell you. Look at the moves, the smile, the posture. Amazing. Thank you very much. Let's appreciate Melissa. Let's appreciate Melissa. Let's appreciate Melissa. And the next one is Purity DJ. Jibambe DJ, change the music together. And the next one, ladies and gentlemen, is a very new girl in town. She's very, very new, by the way. Nataka Muone, it is her first time performing on this stage. And she said she wants to do modeling. And here we give her a chance. Purity, let's go. Let's do this. Nice one. I love the outfits, the smile, the posture, the freshness. Nice one. I can't figure it out. It's something about her. This is her first time. Appreciate her. This is her first time. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. And of course, the next one is another fresh girl in town, Angel. She gave us the poem about atmosphere, and now she's giving us some catwalks on stage. She also wants to train modeling, and we are here to give her a chance. Twende, Angel. That's why I love her, missing the pain, babe. All right. Oh, African girl. Yes. Amesema pia modeling haizi achwa nyuma bana. All right, thank you very much. Makofi kwake. It is her first time, so you are going to train her more on the moves, the postures, the dance. DJ. And now, finally, ladies and gentlemen, DJ Shikilia Kwanza DJ. As we wind up the show, we want to acknowledge
DJ shikilia tu kabisa. Itani confuse nianze kuimba bongo ndani ya speech. DJ anataka kunifanyia. All right, as we come to the end of our show today, we want to appreciate you for coming to the to this first show 2024 Fort City February date 24 ma 20 25th. Yeah, 25th. So thank you very much. It was very lively. The energy, the patience, the confidence, the support from the parents, and even to our new talents. Nataka tukaribishe our new talents na makofi tatu moto. Twende ya kwanza, ya pili, ya tatu. We say welcome to Fort City talents. Fort City tuko fiti, tunajinai, sindio? Fort City tuko fiti. So waendelee kukuja kabisa, feel at home, karibuni sana. And now we want to wind up the show with these our amazing girls that are doing great. They have their own foundation, doing some own projects, supporting the community in their own small way. And we want to acknowledge what they have been doing. Today they have decided to do a school wear. And this is just to remind us that we are still students, still learning, still in the space of being disciplined and all that. And right about now, introducing Susan and Megan. Twende kazi DJ. Toke hata mara moja, akili ni mwangu, o mara moja. Ninayopitia ni kama umeniroga. Look at the experience, look at the coordination, look at the moves, the enjoyment. Japo sijo wahi kukwambia jinsi ninavyo kuweta na kuzimia moyo umeuoko. Megan, I tell you, good choice of outfits. Wap makofi hao as they exit the stage. Amazing, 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 amazing. Alright, tunashukuru sana watu ambao wamefika hapa wote. Thanks for the live, the production team, thank you for the job. Wazazi, asanteni sana, wanafunzi. And even the guests. Kuna mtu mgeni amekuja hapa mara ya kwanza? Kwa mara ya kwanza, apart from Mr. Mureithi? Kuna mgeni wa kwanza? Of course, mzazi tuli... Sasa, wewe njoo utakuja utufungie nini? Njoo mzazi, njoo. Baba mimi mzabibu. Wewe na Atesh tutaweka kwa uwanja. DJ shikilia, tutahaya Afra Stadium. Hey chairman. Atesh na huyu tutahaya Afra Stadium. Alafu wavae vinyasa. Sawa. Glucose ya 30 simewatosha. Na hii maji ya Dasani wanashare. Na wakimbie, sio? Tutaki wazazi watunyonye damu. Anyway, karibu sana. It's your first time. Just tell us the overall view about the show. Any remarks, any recommendation, what you think we can add or subtract, because you are our new parent. Na tumekukaribisha sana, sana, sana. Karibu sana. Tungependa pia kusikia sauti yako, sababu pia kuna wazazi wenzako hapa mtashirikiana. Karibu. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Okay. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Nimefurahi sana kwa nyinyi wazazi kutoa watoto mwa support. Hii ni talenti poa. Tumefurahi sana. Muwashikilie kabisa. Muwashikilie kabisa. Na wataenda bali. Tuombeni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru jioni hii jema. Bwana, tumeona mkono wako hata kwa watoto Mungu. Baba, tumeona wako na talent. Tunaombea waende bali katika jina la Yesu Kristo. Na sisi tukiwa kama wazazi, wacha Bwana tuwashikilie, tuwe pamoja na wao kwa kila jambo, kwa kila kitu watakuwa wanafanya. Mungu wetu, Bwana tuwe tunawashika, uwe unatusaidia kwa Roho wako Mtakatifu. Tunaomba haya machache tukiamini ya kwamba tukitoka mahali hapa, Bwana wakati mwingine tutakutana mahali hapa, Bwana mambo itakuwa imebadilika na kaunti yetu itaenda mbali, na nchi yetu hawa watoto tutawaona Mungu siku moja wakiwa mbali. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Asante sana na karibu tena wakati mwingine. DJ Chu bado shikilia. So tuko na Bwana Moredi pale. Mnaona anachukua details pale. He works with Nation Media Group pande wa print. Print na maanisha magazeti. Sawa sawa. So we Atesha mem invite pia kukua part of Fort City. So he'll be telling our stories, our progress, our growth through the print media. Sawa sawa. So it's good we are going to partner with media this year, both TV, radio and print, so that we can have these stories going outside there. So BD yako ikikuwa hapa freshi, Mr. Mredi is here. He will do you an article on the gazette. Nani amaye kwa gazette hapa? Of course, to say me kwa obituary. Plesio yote kwa gazette. Huku mbele, kurudi huku mbele. Ayatesha mekua kwa gazette, mimi nimekuwa kwa gazette. Wewe umekuwa kwa gazette? Magazine na magazeti gazeti. Kuna hii gazeti ya kuenda kununua 60 bob. Hii gazeti unasimama hapo, kuna watu wamesimama wanasoma tu taarifa ya juu. Hiyo ndio unasema? Bas. Mr. Moredi is here. So unajua watu wa media huwa waongeangi sana au wanafanyanga na action. But Mr. Moredi, sisi hapo unaweza kuja utusalimie kidogo. Sawa. So Mr. Moredi, karibu sana. This is for City Talent. We thought it twice to invite you and tungependa tutusikie sauti yako. Tunajua wewe ni mtu wa kuandika huko nyuma, upendi kuongea, but at least uweze kosa mambo mbili tatu ya kusema. These are your kids. Okay. These are your talents. You can bless them with the one word or two. Habari zenu? Naitwa Francis Mureithi, mimi ni mwandishi wa habari wa gazeti la Daily Nation, Taifa Leo, Business Daily, The East African na NTV, County ya Nakuru, Nyandarua, Narok, Baringo, Kericho na Bomet. So leo nilikuwa nimealikwa na rafiki yangu Atesh, Fourth City, so nikaja nikaona kuna story naweza pata hapa. Ndio nawachukua contacts, so kidogo ukiona na kuja shule kwa watoto pale wanasoma, naongea na wazazi, wanipe consent ili niweze kufanya interview na kupiga picha watoto. Alafu kisha baadaye tawachapisha habari zao katika magazeti ya Daily Nation, Young Nation na Junior Sports kila Monday na every Sunday na wakati wote. Asanteni sana. Sinikwambia wananga mambo mengi. Asante sana. Yes, tulisema 2024 we are about exposing these talents to greater heights, different levels. We also rolling out a program with schools for City Talent na mentorship, like the one we did at Nairobi School. Thank you for inviting us and always being only opening your doors for us. We are rolling out a program about mental health na talent. So soon we'll be knocking again to your door. Yeah? Okay, yeah. We'll come to your school again. Fort City in relation to mental health. So we'll sit down and craft it very well. Na kama kuna shule unajuana nayo yenye una feel tunaweza enda huko kama Fort City, send us an invite ama to connect and then we can do the necessary procedure ya ku interact na shule and then we roll it out. So this year tutakuwa tunapata labda tuko hapa mara moja na pia kwa shule. So tutakuwa tuna alternate hivyo and then we'll bring more of kina Mureithi. Many more people will be coming this year to meet us, inspire us, mentors, na vitu kama hizo. So keep consistency hapa. We want to also take database yenu kuanzia next week. Next week, Atesh, we're doing the database, eh? Mzazi, listi yao, watoto wao ni kina nani, namba zao za simu, pengine na email, so that we also keep data. In case of anything, we are also working together. Jusaizi, tunapata kuna watoto wengine wanakuja wageni nini. We cannot handle all of them at once, but we want to have, if you have their good database, it's very easy. So muta comply and then we shall have a good database for that. Another thing ni tuko na Alan, tukaribishe Alan. Alan is one of the great minds in Nakuru behind content. He's the guy behind wale ambao mwachi Babu's Corner. Is the guy behind the Babu's Corner montage and the graphics. He's also behind Atesh graphics montage and yeah, na deal na mambo na graphics, go stream live and all that. So if you have any work related to that, he's here in that capacity. He's going to help us in that sector. And of course, Atesh College, the team is here. They have vijana mnaona pale. Atesh ako na college.
It's running. They have computer packages. They have photography. And you want to take for 2 months. You pay around 30K. And then 3 months for videography. And you pay around 60,000. But once you finish, you get to work with Atesh Graphics. So avijana wana work kwa college. So hapa wako practical. Hapa wako practical. So make it easy for them wakati mnaona wanazurura zurura pia. They are wako na mtihani Monday. Ulikuwa umesimama hivi, unafaa usimame hivi ndio uchukue hiyo angle. So wako na unaona amesimama, unaona pia amesimama. Yes. So but Joe is a veteran. Joe is an editor. Is a videographer, photographer, is a whatever. These are Tuzote. Joe is main. And then we have this guy is coming up very fast. Sindio? Chairman, kuja kidogo tu hapa one time. Yeah. Vitu pia tuwakwa tunafanya kwa hii mwaka. Mam, karibu. Karibu. Na leo nakaa, nikushtue na KFC hivi saizi. Nika ulitoka tu church kwa kuja huku straight. Akili sasa iko home, kuna ugali yote ilibaki. Nifike kaa nimechemsha. Yeah, this is the family that we want to celebrate. Celebrate more. Naona vile mimi yani nakwambia hii mwaka tutawafanyia ile kitu. Ah, harusi. Eish. Angalia tu mazee, cheki tu mazee. Hata sihitaji kuongea mengi, si ndio? Yes, this is the family. Na leo nimesema nitaangalia tu nione mmependeza sana, hamjai tuangusha, you still bring us the kids. Hata kama hao wako, watoto wanajua hapa, wanakuja hapa na wakitoka hapa ni home straight. So wamewa coach in that manner and really appreciate. We still want your support this 2024 with your kids, tutembee pamoja mpaka kilele. Na pia leo tulikuwa tunasema chairman, leo kama umesign check mahali bro, tunakufuata. Hey! Matata. Nani alichagua hii? Ni yeye mwenyewe ama ni yule mchagulia? Ni alijichagulia. Wewe ukapiga pass. Sasa, we really appreciate mazee mmengara fiti sana. Happy to see you 2024. Hope tunatembea. Na tunafurahi mnatuletea wazazi wengine. Angel, Purity. Purity, Betty. Winnie. Win Betty, sindo? Win Betty. Yes. Purity. Yes. Angel. Huyu nilisikia ni kwa dance. So next week utatuonyesha, next show utatuonyesha dance, ndio? Simuona vile mambo yanaenda? Najua tu umekuwa ukisoma ukichukua notes. Unaona? Si ndio? Nimejua akichukua notes pale hivyo. Thank you. We want this family to grow big and don't shy off. Don't shy off. These guys, they'll guide you with how we do things here. And for sure I saw the spirit that was burning in you wakati ulikuwa na natuletea msichana. Paka wanasema, haizi fanya kitu. Haki mwandiketu wataka line kamoja. And we made it. So today you are here. I'm so happy. We are so happy. We feel so happy when you get new guests. Thank you very much. Sindio? Na tuna YouTube channel. My wife ni muimbaji. So support. View, subscribe, like. Kando na hiya pia wanafanya ministry ya kuenda shuleni. Nimeanza mwaka huu pia ninatembea mashule nikiongelesha vijana wetu kwa sababu we've realized taifa vijana tunapotea. So pia niko na ministry ya shule, nitakutafuta teacher kwa sababu pia ninafanya hiyo, ninazunguka mashule ndo nimeanza. I'm still very new. Asanteni. Powered by Atesh Graphics.